Nataka niwaeleze wote ya kwamba kazi ya ujenzi wa kanisa la Mungu litaendelea. Kazi ya ujenzi wa sehemu ya maombi itaendelea. Na wananchi wote watashirikishwa, watajumuishwa katika kazi hiyo. Ile itabadilika tu ni taratibu ya vile itakavyofanyika. Na tumesema wale ambao ni viongozi wa serikali na wale ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, kutakuwa na mpango mbadala, hawatashiriki moja kwa moja katika maharambe na zile vitu zingine, kwa sababu ilifika kiwango ilikuwa inatumika njia ambayo haikuwa nzuri. So I just want to assure the religious community in Kenya that we shall continue to build places of worship. We shall continue to support the construction of places of worship in Kenya. But we will do it in a different way, and that is why we have legislation that is going to guide and that is going to make it transparent and accountable for us to participate in making sure that this nation continues to be a God-fearing nation, and we participate in making sure that we support the Word of God in every way, including in places of worship.